rasmi kwa taarifa zetu. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya. Na tunalikunjua jamvi la mizizi ya habari na taarifa kuwa wakazi wa Umoja tu jijini Nairobi waliandamana na kuwasha moto kando ya barabara kupinga ubomoaji wa biashara zao. Zaidi ya vijana 70 wanaomiliki biashara za kuosha magari na useremala katika ardhi ya umma wanadai kuwa hawakupewa notisi kwa biashara zao zitabomolewa. Na ni kazi huku, sasa hapa ni ma-artisan, hapa ni ma-mechanics wako hapa. Hapo next ni ma-carpenter, watu wa kutengeneza vitu za mbao, unaona? Hapo hivyo grow ingine hapo mbele inasaidia wasee, wale wenye wanabebanga vitu za nini, hapa soko, unaona? Niseme 90% of us tuko youth below 35 years. Hata ni below 30. Sure. Sasa, MCA, hujawahi kuja hapa, utu address like youth. Hatujai kuona, hata mimi by the way hata sijui MCA, sijai muona. Ungekuja, uongee na sisi kama vijana, utuelekeze, utuambie hivi na hivi na hivi niko na project. Hatu